Tunaendelea na mahojiano na watu mashuhuri katika swala zima la industry ya kawaida. Nikiwa mimi mtangazaji wako kutoka Faraja Yangu TV, Faraja wa Islamu. Nipo ni kwa majina nitotoa Hamdunge Nyanza, niko na dada wa taifa. Tumetoka kuzungumza na baba wa Bashrafu, tuko na dada wa taifa. Mimi binafsi yangu bado mpaka sasa sije kuliona batu la mwanaume yoyote au la dada yoyote atageza kukaa nalo akachukua ushindi hapa. Tuanzie hapa kwenye Golden Voice. Tunatarajia kufanya jambo da, je kutakuwa kuna mwendelezo wote wa Golden Voice au itakuwa ni hapa hapa tu da? Kifupi naweza nikasema tutakuwa na mwendelezo kwa sababu hatutarajii kufanya kwa mara moja alafu tukaacha. Nope. Tunataka kufanya iwe mwendelezo. Kama tunafanya Idil Haji, basi tuna uwezo kufanya labda hata kabla ya sikukuu nyingine hizo na sehemu tofauti tofauti. Allah atufanye wepesi tu. Tutarajie next show itakuwa mji gani? Itakuwa ni Zanzibar, itakuwa Tanga, itakuwa Dodoma, itakuwa wapi? Mwenyezi Mungu kama atajalia, tutakapopapata. Sisi ili mradi tu tukaitangaze Golden Voice mkoa wote ule. Binafsi yangu sina shaka ya kuitwa kwa dada wa taifa na kuitwa kwa Golden Voice kutokana najua ladha yake, najua utamu wa sauti yake. Nazungumza dhahiri, lau kama pangelikuwa na mahali ya kuolewa kwa huyu dada, basi sidhani kama thamani yake ingezidi zaidi ya hapa. Dada wa taifa, embo tupe kiduchu yani wadhihirishie watu kwa nini uliitwa dada wa taifa. Haya, ngoja niwadhihirishie kuwa walioniita dada wa taifa hawajakosea. Sawa, kabla kuanza, binafsi yangu napenda sana barazanchi, yani milango ile ya Maulidi, na mara nyingi sana hata mpenzi mfuatiliaji wa Faraja Yangu TV ni kipindi cha Kiislamu, basi utakuwa ni mpenzi wafuatiliaji wa hizi shughuli au mpenzi wa barazanji. Dada, ni mlango gani wa barazanji unaupenda? Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne? Mimi naweza nikasema yote naipenda, lakini kuna ule mmoja ambao ukiandaa na sauti ukisema nikiusoma vinyweleo vyote vinasimama. Ni mlango gani, wa nne au wa kwanza? Wa nne. Basi katika huo ubeto mlango wa nne, naomba utupe kidocho tudhihirishe kwamba wewe ni dada. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. ولما تم من حمله شراني على مشهور الأقوال المروية. Mimi ningeomba nisimchoshe udada, hivi ni vionjesho tu vya hiyo siku ya Golden Voice. Mimi binafsi nishasahau itakuwa ni siku gani, hebu akumbushe mashabiki kwa hizi raha mpaka nimesahau siku. Golden Voice itakuwa siku ya Alhamis, siku ya Idi, Idil Haji. Na nakataa kumpatia nafasi ya kuzungumza mara kwa mara kutokana na ogopa kuichosha sauti yake. Ila kwako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa burudani zote za kawaida, tumeruhusiwa tuweze kufurahia. Na ndani ya maombezi yetu tunasemaga Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Tunaomba khairi za duniani pamoja na khairi za akhera. Na Mwenyezi Mungu, na ndani ya Qur'ani na mafundisho bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea pepo kuwa ya bure, lakini moto huwa tunanunua kwa pesa. Ndio mathalani unaweza ukatoka hapa ukasema unaenda simu fulani kupata kionyesho cha kumwagilia moyo, unatoa pesa. Lakini hii pesa utakoweza kutoa ndani ya Golden Voice ni kwamba unasaidia kuweza kuwezesha hii shughuli, lakini pia unakuja kupata elimu ya Kiislamu, unapata burudani za Kiislamu. Mimi na ningepata kumuuliza swali moja tu dada aweze kunijibu. Dada, unaweza kaniambia mwanzilishi wa makamu ndani ya dini alikuwa ni mtume gani?
sijajua. Naomba ili swali niliache kwako mtazamaji, drop comment yako hapo, utuambie ni mtume gani ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa makamu. Mimi binafsi namfahamu na sitaki kwanza kumtaja, lakini nataka comment yako iwe sababu ya kuweza kutuchangia na kusupport na kushare. Mimi naomba nimalizie hapo kwa kufunga kwamba Faraja Yangu TV ni mabalozi wa ushoneshaji wa kanzu, lakini pia tunafunga sare ya madrasa watoto si chini ya 30 na 40, na tunafanya kazi kwa uhakika. Kwa tunafanya kazi kwa awamu mbili ya siku, tunakuja kupima, tunakuja kutoa na kuchukua na advance, na siku ya kuja kufuata mzigo huo tunamalizia kiasi cha pesa kilichobakia na kupatiwa kanzu zako. Lakini pia kwa kompenzi mfuatiliaji wa Faraja Yangu TV, tunakuomba kupitia hili, tunaomba msaada wako kwa ajili ya kuwezesha uwezeshaji wa vifaa, kwa sababu tuna uhaba vifaa na tuna vipindi vingi lukuki vya Kiislamu kuweza kuvileta. Tunaomba kwako mpenzi mtazamaji uweze kuwasiliana na uongozi waweze kupatia utaratibu wa kuweza kutusaidia. Wa hadha, salamu alaykum wa la faminkum.